na nimeona niangazie mambo nyeti ambaye kama kiongozi ninaona kwa huruma na kwa kuweza kufikiria mambo ya nchi yetu zaidi. Mnajua mimi ni mtu ya amani, tuone tutaangazia amani namna gani na tutajipanga kwa njia gani. Ni kweli nchi iko na mfurugano mingi ya kisiasa, na hiyo siasa lazima tudili nayo kwa sababu hatuwezi kuondokea. And we can only deal with it advising our people and listening to our people. Wakiongea tunasikiza, na sisi tukiwa viongozi, sisi ni wachache kuliko raia. Tunaangalia njia ya kuadvise, si njia ya kuinsight. Kwa sababu nchi hii ni yetu sisi wote. Na kwanza ningetaka kupingana na wale watu wanazungumza mambo ya ukabila. Na nimezungumza jambo hili sana, mambo ya ukabila. Yule mtu aongea ukabila kuliko kuongea mambo ya region, ningemuomba sana asafiri aende kwa Mungu, amuuliza kwa nini aliweka Wakalenjin Rift Valley, kwa nini aliweka Wakikuyu Nyeri Central, kwa nini aliweka Wamasai Narok, kwa nini aliweka Waluya pahali wako Western, kwa nini aliweka Wajaluo Nyanza, kwa nini aliweka Wakuria. Aende amuulize, kwa sababu we cannot fight with God. Kila mtu aliumbwa na tukapewa pahali ya kukaa, na Mungu akagawa, anajua sehemu fulani nyinyi mtakuza kitu fulani, sehemu ile nyingine mtakuza hii, na yote mtakuwa mkishare kama Kenya. Kama tungeweka pahali moja sisi wote, maybe we not have enough product ya kusaidia watoto wetu ama ya kufanya biashara. Kwa hivyo tusikosanie bidii, kwa sababu nasikia sasa kama sasa iko mambo sana, watu wengine wanaonekana kama walibarikiwa kuliko wengine. Lakini siri niwaambie, Mungu, Biblia imesema atabariki kazi ya mkono yako. Si mambo ya vita, si mambo ya kuinsait wale wengine, si mambo ya kuita wale wengine wa ukabila. Hapana. Na sababu hili nimesema pia nizungumzie kwa sababu rais anaenda milima, na ningetaka nizungumzie mambo haya. Mimi nikifikiria kama Ngunjiri, kwanza nilikumbusha watu ya milima walipigia Ruto 47.4%. Hiyo iliweka watu wengine uchungu sana wakati Gachagua alisema mambo ya shares. But the fact remains, tumeanza kujua mengi ambayo hatukujua. Wakati watu ya milima walipiga 47.4%, nimefanya research yangu. Nataka nyinyi kila mtu aende afanye research yake. Na mnajua pale ya kufanya hizo research, you will be able to know every tribe how they voted. Wakikuyu walivote kwa Raila 13%. 13%. Ukihesabu ya Ruto 47.4, urudi hesabu ya Raila Odinga 13. Kikuyu leads with 60.4% the vote which they voted kuingiza rais. Kwa sababu sasa si wako pamoja, we can count now 60.4 because they are together. So they need to know, both of them, the work of the people was central. Tuache mambo ya milima, tuzungumze mambo ya central. Ni kura ngapi walipiga? Na msisahau rais pia anajua hiyo, ni mtu wa hesabu. Na ndio tunaomba saa hii akienda central, watu wa central na waomba, there is time. Siasa ya uchaguzi ni 2027. Wacha rais akuje, muheshimu, kama muheshimu ofisi yake. Wacha alete ile kitu atawaletea. Mkikumbuka mko na 60.4% na anajua hiyo, atawaletea barabara ama atawaletea ni sijui mimi. Lakini chochote atalete mpokee. Hatutaki kukue kama mambo ya Mathare, mambo ya Nairobi. Rais akienda akitoka ni kuchomana na visu, ni kuvunja side mila za watu, ni kutoa watu kwa matatu kuwa route. Let's show our maturity. Kenyans are looking at milima, kutakuwa na vita, kutakuwa na nini. I urge you to a very peaceful. Ingawa mimi ni mtu wa Rift Valley, to a very peaceful kwa milima. Wacha tuaibishe shaitani kwa kusikisa rais. Ayapeana ile kitu atapeana. Baada ya hiyo yeye ataahidi, anajua atarudi yuko kuomba kura 2027. Kwa hivyo it's good to use the common sense kuliko kuwa incited na vita na mambo ingine na matusi. It is not important at all.
Tutawini, tutajulikana, watu ya milima watajulikana very mature kama wataonekana bila kuwa na matusi, bila kuwa na shouting. I think it will carry the glory kuliko kwenda kushambuliana huko. So I argue that, and I'm saying that myself, when very neutral, I know what I'm talking about. Mimi siko pandi niko, mimi ni Kimani Ngunjiri, and I stand for peace. Na ndio nauliza hiyo waangalie. Hata Ruto waangalie ile kura alipoa Central, ile alipoa Rift Valley, ile angalie alipoa Central, ile alipoa Rift Valley. Na ninaomba Raila usikuje kufuruga kama ulipoa 13%. Hata ningeomba rais ukienda Central mungeenda na Raila. Ndio wewe ukipeana yako ya 47.4%, Raila naye yake ya 13%, aseme naye anapeana nini? Ili tujue kama yake ni ya kufuruga ama kaya yake ni ya kuunganisha watu. Let's be humble. Wale walipata position, wale hawakupata position. Kenya is bigger than us. All of us. Let's cool down. Tuangalie. What can we do? Na watu wa Rift Valley. Let's be very peaceful. Very peaceful. Sisi ni watu wataki vita na mtu yoyote. Na watu wa Central wajue sisi tuko kila pahali katika nchi. We are not coward, but we are not born to fight. You are not born to fight. We are born kufanya kazi, kusomesha watoto wetu kwa mashule na kufanya mambo yale mengine inafaa. Imetokea wasi wa Somali wanasema openly walipea Ruto funding ya 60%. Hiyo ni pesa mlimpea. That's what they described and that's what they said. But we gave 60.4% pure vote, not money. Pure vote, which made the president to be there. Na hakuna mambo yazungumzagwi. Vita ya kama hasa ni vita ya Ruto na Gachagua, those are two votes. Gachagua yake na huyu yake. Na hao watu ni wa Kristo pande yote. How can we prove people are Christian if they cannot forgive each other na wakae chini wazungumuze? Sasa imehusisha milima, imehusisha nchi yote mzima. And I wish the president knew, as the former president Uhuru did. Watu walimsukuma sana. Vita ile ilikuwa, wacha hii ya Gachagua na president. Ile vita ilikuwa ya Ruto, wakipigana na Uhuru. Hakuna kitu president current now hakuambia Uhuru. Lakini Uhuru, na kushukuru kwa kitu moja, haukufikiria mambo ya kuzungumza, mambo ya kuipichi Ruto. Kwa sababu, if you moved that, today, Wakikuyu wa Rift Valley na sehemu zingine hatungekuwa na peace. But you did not do that. You got credit. I wish Ruto knew kitu kidogo between him na Gachagua haingefika impeachment. I think our country ingekuwa na shida hii. Sasa imetoka kwa Gachagua, imeenda Central, imetoka Central, imeenda the whole country. The whole country there's a problem. And I think it's just going because ya also utterances yetu. Na mimi nauliza Kimani Ichung'wah, ulikuwa Murang'a juzi. Is it lazima utukanane? Kimani Ichung'wah, is it lazima utukanane? Why can't you go and do the project and talk about the government and all the other things? Lazima utukanane. I think also munaharibu siasa zaidi. Matusi kwa uwezo ule uko naye. Ni nani hana uwezo? Kesho utakuwa na uwezo. Na mimi nauliza, hii serikali hata wale wanatarajia kuchukua ama wanatarajia kuongeza miaka yao, siku ile watatoka, wale watakuja tena tuwe na vita ya kupiga pandi hiyo, ama wao na vita ya kupiga tunaendesha Kenya kwanza. This problem itaweza toka 2027 iende 2032 na iendelee mbele if we are not careful. With few of us mazungumzo ya tunazungumza. Let's be very careful. Na hata rais naweza kuwa na emotion kubwa. No. Wewe nyamaza, fanya kazi yako. Vijana nani akutukana? You just work. There's nothing to do you. But also accept to be challenged. Kwa sababu hata Yesu alikuwa challenged. Hata Yesu aliuzwa senti 30. Kama hakuuzwa, aliuzwa. So all these things, as you know the Bible, be patient.
Nyamazieni, wacheni kurudishania. Unarudisha hivi, huyu arudisha hivi, huyu arudisha hivi. Hatupeleki nchi yetu mbele. Tunarudisha nchi yetu nyuma. Tunaweka shida mingi. Na tunajua pia baada ya region ile tunayo. Region ya Kenya, and I would like people to know the way we are in a region and the tribe of the regions hawapendani. Kuna watu ukiwauliza hawapendi Central. Ukimuuliza ni nini, there is no reason. Pengine kwa sababu ya bidii zao ya kulima kahawa na vitu vingine, na kuna wengine saa hii ni siasa tu, hakuna kitu wanafanya. Very soon utasikia wengine wakianza kusema mvua umeanza kupelekwa na mtoni. Miaka yote mwingine amesabu hapo kama 20-30 years ukiwa mjumbe. What are you doing ukijua mvua itakuja? Msiharibu watu ambao wanajua kujipanga. Saa hii Central wamepanda kahawa, wamefanya mambo mengine, they are busy kwa mashamba yao. Watu wa Rift Valley, all of them they are in the shambas. Kulima, kupanda, kufanya nini? Wengine wako juu ya miti wanasema nyep nyep, nyep nyep. Na they are only consumers. They don't really know how to produce anything. Tuheshimu wale wana produce, wale wa kukula, wale wanaleta mbegu, wale wanaweka amani. Kila mtu tumuheshimu kwa njia yake. Kuna watu ambao hawangetaka kusikia mambo ya Nyanza, region fulani, region fulani, region fulani. Leave Nyanza to do their work. Let Western to watch wafanye kazi yao. Kila mtu afanye kazi yao. Lakini collectively tukishikanisha mambo haya yote tutakuja kupata mavuno. Kwa sababu all of us are one nation. Na niwahakikishie wewe una ndoto ati utakuja kuondoa nchi hii ya Kenya kabila fulani, unaota. God will not accept. Alituweka tukue pamoja. Wale wanapanga ati wanataka sijui 20-30 what watakuwa na president. Sasa watakuwa na president na wale wengine watakuwa wapi? Na president ni mmoja. Na hao wataishi wapi? You know, it's a stupid thinking for politicians. Ati sisi region yetu ndio utakuwa president. Regions mzanganywe, huyu akiwa president atakuwa president na bibi yake na watoto yake na girlfriend zake. But you're not for that region. Kuna region watu wachaguliwa kama president, lakini region fulani inaumia na mko na rais. Mnaumiwa mkiwa na deputy. So mimi ningeomba kwanza saa hii kwa milima maongeo ya matusi watu wawache. Insiders wale wanataka kuinsight kutoka nje wengi ati ndio Central kukue na moto. I want to shame you. There will be no problem. Kila mtu asikize. Na niombe rais, mambo mengine hata kuliko ukifanya hiyo kazi yote unafanya, make sure mambo ya titles kama Nakuru County maliza. Give people titles. Mashamba wanaye na ni yao. You don't know why itaweza kuwa hawapati title deeds. Nimeona sehemu fulani mashamba hapa, kesi ilikwisha zamani na mambo ikaisha. Ninaona file inawekwa at a correspondent binding file, isiguswe watu wasifanye transaction zao. And there is a law and there is a court. And I ask Korir as a PS, I'm hearing upeana direction wewe. File fulani binder ifungiwe. Follow the law. If you want to help them, ama ni watu wa kutoka kwako, go in the court and have court order. Hii mambo ya kangaroo laws muachane naye. Let's follow the court, let's follow the procedure. Lakini kusema ati hapa register ataweka binder fulani pale fulani, watu wasifanyiwe mambo yao ati kwa sababu ya political, ati kwa sababu ya tribal line, region line. Korir, you are a young person and you are my friend, but I will tell you, follow the law and follow the procedure. Usikuja kupiganisha kabila fulani na kabila fulani kwa mambo ambayo haifai. Everybody is in the shamba, watu wanataka kulima, watu wanataka kulima kupeana pesa kwa serikali ili tuweze kuendelea kwa njia nzuri. Hiyo ndio ningeomba, tuwe na amani, tuwe na peace na tukae kwa njia nzuri. Hiyo ndio mimi ningeomba. Peace in Rift Valley, it is the most important than anything else. Wacha mimi niwaulize nyinyi mko hapa. Nani ameona hao wanapigana wamekuja kwenye nyumbani? Kama mmekufiwa. Kama mna mgonjwa, mmeona nani? It is we within ourselves. Mkalejina akiwa na shida, mimi niko hapa. Nilikuwa huko Swahili, nimetoka kwa makanisa karibu 20 kusaidiana na hawa. Mimi nilikuwa na shida, unakuta tunasaidiana na hawa.
For those people up, hiyo vita yao tuliona wakija kusaidia Mkolino. Ama umeona hapa kwako. You've never seen them. Let them do their politics there. Lakini sisi tuungane na tuweke amani. Hasa Rift Valley msiingie, hiyo mambo iingie chini. Na ningeuliza Minister Wahome, please, you are the Minister of Lands and Settlement. Angalia ile sehemu haijapeanwa title, usaidie rais hapa kwetu Nakuru na Rift Valley, title deeds ipeanwe ile haina shida. Iweze kukwisha. You are in charge of that Ministry of Land and Settlement. Please work on that. Wewe ni wa kutoka hapa Rift Valley kwa sababu wewe wale watu wana shida sana hapa mashamba hapa ni watu kutoka Central, ni watu wa Kikuyu na ni wa Kalenjin. Wale wako na shida sana hapa mashamba. Can you sort out that na iwe kwa njia nzuri? Ya mwisho najua mtaniuliza hiyo. Ati gavana ako wapi? Sasa nyinyi mnauliza gavana yuko wapi? Sasa nyinyi mnajua mama anaenda maternity. Sasa kama mama anaenda maternity, shida yenu iko wapi? Mkoje tuletee watoto. What is the problem? Kelele mingi. Kwani si mlikuwa mnasema muupendi? Sasa hivi mnampenda mnaanza kuuliza ako wapi? Mpaka mnapeleka kesi kwa Central. Kama alianza kupata wajukuu, si wacha atuletee wajukuu. Shida iko wapi? Let's listen and talk well for people, eh? Sometimes. Hata kama you don't agree na kazi yake na mambo yake mengine. Lakini mtu akienda kupata mtoto ama kuwa mgonjwa, bila tunasikia. Kwa sababu mimi ndio nilimuoza. Lakini sijapata habari. Sikia watoto ni mmoja, wengine wanasema ni twin. Mimi ningeomba kama ni twin wakuje, tumeongezeka namba. It will be very good. Takuwa na wajukuu wengi. So ningeomba tuombee mahali alipo. Neither ni mgonjwa, neither ni watoto. Tuache siasa mingi, tusubiri. Na hiyo ningeomba Mkolino na wengine muendeshe hiyo maneno. Asante.